Naam, huu ni mwengo wa Januari 5, 2024. Karibu na tangazo yetu ya idhaa Kiswahili. Hapa ni mtasari wa habari. Wakati huo ni kwamba tangu umepita miezi mingi ikiwa Sheribio Kenya alikuwa ameaga dunia na kuliwa na kuta mwili wake ukizagaa huko katika mkoa wa Gombe, wakati hiyo familia yake imedai kupewa mwili wa marehemu. Na kumepita miaka 31 hivi leo tangu kuliwa kwa aliyekuwa mwanasiasa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati wa Mobutu, ikiwa ni kiongozi wa DCFN Enoch Nyamwisi Mvingi. Na wakati mwingine ni kwamba tribunali ya katiba nchini Senegal ya mnyima mpinzani Usman Soko kuwania kiti cha urais. Na ifuatayo ni taarifa kamili ya habari moja kwa moja baada ya uchaguzi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati huo rais wa Brazzaville ampongeza rais Felix Tshisekedi Chilombo. Rais wa taifa la Kongo Brazzaville Mheshimiwa Denis Sassou Nguesso alimpongeza rais mteule wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliyemtangazwa na tume huru uchaguzi CENI Felix Tshisekedi Chilombo anaendea mhula wake wa pili madarakani. Nguesso anayeongoza taifa ndogo, mojawapo wa mataifa madogo madogo katika ukanda wa Afrika Kati, ampongeza rais Felix Tshisekedi siku chache baada taifa hilo na mataifa mengine kufanya zoezi hilo hilo ikiwemo Burundi, ila taifa jirani la Rwanda bado halijampongeza rais Tshisekedi. Urafiki kati ya taifa la Brazzaville na Rwanda ulinona mwaka jana na unaendelea licha kuwepo kwa jirani wao wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anaendelea kuzulumiwa na kuungwa mkono na uasi wa M23 unaosaratiza mashariki mwa DRC, kuungwa mkono na taifa jirani la Rwanda kulingana na Kinshasa. Na kwenye sekta nyingine ya usalama ni kwamba mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika ukanda wa Beni ni kwamba hali endelea kutokuridhisha, ikiwa askari jeshi wamesema kwamba kwenda kuna mojawapo ya wanasiasa ambao wamejiundia katika maeneo ya Mangina, wameunda kundi la wanamgambo wa kisiasa tena wa vita ambao wametakiwa katika kanda ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeshi kwenye ukanda huo imesema haitaruhusu na imeapa kutokomeza makundi yoyote ambayo yatakwenda kinyume na takwimu za kijeshi nchini DRC. Na kumepita miezi kadhaa baada ya kukutwa amekufa mpinzani Sheribe Okende, mshauri wa karibu karibu wa mpinzani Moise Katumbi Chapwe, wakati wa familia yake imedai kufanya majeshi. Lakini baada ya uchunguzi wa maiti na huduma zote za kimataifa na hizo za ndani, wakati huo hakujafafanuliwa amekufa namna gani, lakini mwili wa marehemu huo leo kupatikana kwenye moshwari ukiendelea kutathmini na ukisubiriwa kuwekwa ardhini katika siku huenda zijazo. Wakati huo mshauri huyo alikutwa amekufa katika ukanda wa hapa Gombe miezi mwaka jana. Na wakati huo ni kwamba chama cha kisiasa ambacho ni DCFN kumepita miaka 31 tangu muundaji wake Enoch Nyamwisi Mvingi adungwe risasi mashariki mwa DRC katika ukanda wa Butembo. Enoch Nyamwisi Mvingi aliyekuwa waziri wa soka wakati DRC Zaire ya zamani kiongozwa na Mobutu Sese Kungwendu wa Zabanga, tena muundaji wa chama cha DCFN manake Democratic Christian Federalist, aliuliwa Januari 5 mwaka wa 1993 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko Butembo, jimboni Kivu ya Kaskazini. Kumepita miaka 31 akiwa ameaga dunia Enoch Nyamwisi. Enoch Nyamwisi Mvingi alipewa jina la Monsieur le Débat, maana yake mtu mwenye mazungumzo, tena kapewa jina lingine la utalii Affaterrible de la Prestoika Congolaise, maana yake mtoto wa kutisha wa Perestoika ya DRC. Habari za hivi sasa zimesema kwamba Enoch Mvingi ni kaka yake Antipas Mbusa Nyamwisi aliyewania kiti cha urais mwaka wa 2006 tena 2011, na hivi leo ni waziri wa ushirikiano wa kikanda. Chama cha DCFN ni chama ambacho kinabaki na kinaendelea kuchangia maendeleo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kifo cha muundaji wake Enoch Nyamwisi. Ripoti ni kwamba viongozi wa mwisho mwisho waliongoza chama hicho cha DCFN pamoja na BF Kasenga aliyesukuma hadi uchaguzi uliompa ushindi Simo Kazungu, ambaye anaendelea kuongoza na kuendelea kuhamasisha ideology za chama hicho cha Nyamwisi Mvingi nchini DRC. DCFN yaonekana kuwa na wanabunge na mawaziri. Simo Kazungu Solanel,
Je remercie le comité organisateur de la 6e convention fédérale de 2023 qui vient d'aboutir. Wafuasi wengi wa chama hicho wameapa kamwe hawatasaliti takwimu na sera za Enoch Nyamwisi Muvingi tena chama chao cha DSFN. Na kwa sekta nyingine kwamba kiongozi wa chama cha RDT kwa ni Silve Mutombo Kabinga alikuwa pamoja na wapasha habari ambapo amempongeza ushindi wa Rais Felix Tshisekedi aliyepata 33.73.34 nchini DRC. Muungano wa wanasiasa wanaotetea sera za Tshisekedi maarufu RDT umekutana na uhariri pamoja na wapasha habari kumpongeza ushindi wa Rais Felix Tshisekedi chini ya kauli ya presidenti wa kitengo hicho cha RDT tena mbali kwa waziri wa ulinzi wa taifa naibu Silve Mutombo Kabinga. Mbele ya wapasha habari waliokutana katika uwa nyumbani pake, Silve Mutombo Kabinga amesema raia wa DRC wameumpa imani kubwa Rais Felix Tshisekedi Chilombo kwa 73.34 na anaendea na ameomba hata hivyo tume huru chaguseni kuwatangaza wanabunge wa jimbo wa taifa hata viongozi wa mikoa waliochaguliwa na raia. Silve Mutombo ameapa kwamba hatakubaliana na kutangazwa kwa wanabunge ambao hawakufanya debe na tena ambao hawakuchaguliwa na raia kwa namna nyingine ambao tena wanaweza kutangazwa kuwania kiti. Kabinga amesema kuna kugawanya mamlaka na upinzani kuona kwamba Rais Felix Tshisekedi alitolewa kwa asilimia juu tena kidemokrasia tena kwa haki. Wakati mwingine ni kwamba wachukuzi wa kauli wa Rais Felix Tshisekedi Chilombo CPC wamekuwa katika mkutano wa dharura tena wamefanya tangazo la kumunga mkono Felix Tshisekedi. Muungano wa chukuzi wa kauli wa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi Chilombo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo CPC imetangaza hivi leo katika tangazo la pamoja kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kutolewa Rais wa Kongo kwa 73.34 kati ya wagombea 26 waliowania kiti cha urais. CPC katika tangazo la pamoja la hivi leo wakivalia sare ya kufanana wote pamoja wakishimama kideti wote wameapa na kumpa heko Rais Tshisekedi. Katika tangazo la pamoja iliyosomwa mbele wapasha habari na waandishi wa habari wametetea hata hivyo sera za Rais Tshisekedi na wameapa kuendelea na huduma zao za kutetea maslahi ya DRC. Rais Felix Tshisekedi wa DRC, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alipewa 73.34 ambayo ni mara ya kwanza kwa DRC mgombea wa urais kupata asilimia kama hizo juu kabisa tangu mchakato huo wa kura uanzishwe DRC. Somewa na David Gatunga hapa Kinshasa. Wanleo sia taarifa kamili ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya Runinga 50. Ni kwamba huko Senegal ni kwamba mpinzani Usman Sonko amenyimwa nafasi yake ya kugombea kiti cha urais baada ya mahakama kutoa uamuzi wake wa mwisho. Mahakama juu ilithibitisha mnamo Alhamisi Januari 4 jana hukumu iliyotolewa Mei mwaka jana na mahakama ya rufaa ya kifungo cha miezi 6 jela kwa Usman Sonko kwa kumkashifu waziri wa utalii Mane Mbaye Niang. Mpinzani huyo hataweza kugombea katika uchaguzi wa rais mwezi ujao hata kama wanasheria wake wakiendelea kuwa na matumaini ya kukata rufaa. Uamuzi wa mahakama ya juu ulitolewa Alhamisi usiku muda mfupi kabla ya saa 6 usiku baada takriban saa 12 za kusikiliza ambapo mawakili wake kwa upande wote walibishiana wote pamoja kwa upande mrefu kwa ajili ya wateja wao ambao hawakuwepo. Mawakili wa Usman Sonko 13 kwa ujumla kwanza waliomba isipokuwa ukiukwaji wa katiba, ikimaanishwa waliomba mahakama juu iondoe kesi hiyo kwa kupendekeza baraza la katiba. Kisha waliomba kuthibitishwa kwa hukumu ya mahakama ya rufaa ya Mei 8 wakitaja dosari nyingi za kitaratibu kama wito wa kuripoti mahakamani ambao mteja wao hakuwepo. Na ni huu ndio mwisho wa matangazo haya kutoka idhaa ya Kiswahili. Hapa tena ni muhtasari wa habari.
Wakati huo kumepita miaka kadhaa, kumepita miezi kadhaa ikiwa Sheribe Okende alikuwa ameaga dunia akiuliwa wakati alikutwa amekufa mshauri wa karibu karibu wa mpinzani Moise Katumbi Chapwe. Na wakati umepita miaka 31 tangu kula mauti kwa mwanasiasa na kiongozi wa DSFN alikuwa waziri wa kandanda Jamhuri ya Zaire siku zilizopita, wakati huo Enoch Nyamwisi endelea kukumbukwa na hivi leo. Na Ousmane Sonko amenyimwa nafasi ya kuwania kiti cha urais nchini Senegal. Mwisho wa matangazo haya kutoka idhaa ya Kiswahili, kwangu sina la ziada, ninakutakia kila la heri. Bote na bido bapangi kiese kukutana diaka na kukira kilumba bubu kilumba tanu samu na bantawa na bitu na ndinga kikongo bosi na ntola bitu zibila bantawa na bitu na inda bitu bakantete na bukufi bantawa na bitu. Sheriben Okende kubanda yandi kufuaka ya mesala bangonda tanu ya mvimba kanti mbura matadi mibaka dibanza ya kufutusa mvumbi na dikanda na yandi samu na kususa nkimutindu na kuzika yandi. Bosi na ndamu ya kaka na Senegal kuna Ousmane Sonko ya nikisala boloko kutanina bamamu mika tukuluta kuna samu na kuna ina kiti ya kifumu na mvula yae betu kile mafunda zole makumi zole na iya. Kiese ya bampangi kufuwa na beru kintuadi kanti ya ntetentete betu kena kuzibula bantawa na beto mutindo bantawa dole mika tukuluta na inti na beto Kongo Demokratik Denis Sassou Nguesso Mfumu ya insi ya Kongo Brazzaville mevutula matondo samu na kunungwa ya Felix Tshisekedi samu na mbala zole. Denis Sassou Nguesso Mfumu ya insi ya Congo Brazzaville mevutula matondo mutindu kangu ya inti na beto Congo Démocratique meka tuka na kupona Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na ntwala ya inti na beto Congo Démocratique samu na mbalazole na bantodolo yai meka tuka na kuluta na manima ya lukutakanu na Jean-Claude Gakoso ina ikele ntumwa ketalaka bamambu na bainti ya kinzenza mpi ya francophonie ya Congo Brazza kintuwa dina Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo vana Denis Sassou Nguesso sonikaka mukanda samu na kufutulia matondo pi kusindika yandi na kimfumu na yandi kanti binofona lundati Denis Sassou Nguesso yandi vwande saka diaka bamonisi ya bainsi yina ikele na ndambu ya Congo Brazzaville samu na kukembila diaka mvula ya impa beto mekota ya mafunda zole makumi zole na iya. Sylvain Mutombo yani kina kutuwa manantwala ya ba RTD RRDT ya kile kintuwa di ya rassemblement samu na ba demokrati ya Félix Tshisekedi ba mefutula matondo samu na kununga ya Tshisekedi. Yandi vondaka na ntwala ya ba mwangisi ya bantangu na inzo na yandi na mbinza ipen. Fumu na ntwala ya RDT na bukufi rassemblement de demokrati Tshisekediste. Sylvain Mutombo Kabinga yandi meyangalala mutindu Félix Tshisekedi Tshilombo mebaka banomba mingi kuluta na bantodolo yai ya mvula mafunda zole makumi zole na tatu. Bosi samu na mbala zole diaka Félix Tshisekedi Tshilombo yandi ketuama na ntwala inti na beto Congo Democratic. Na yao Sylvain Mutombo Kabinga kena kubokana na ntwala seni kutubati konto mutuvele ndaka na kupesa mbongo samu yandi vonda ntubidi ya nkangu na disuku ya inti tope tubidi ya nkangu na disuku ya zulu. Na yao yandi metubati kununga yeye Félix Tshisekedi Tshilombo yao ikeleve samu beto kabula gato kantina kintwadi betuke nunga seni sala kisalu ya mbote yina menunga yandi kenunga yina pime nunga ve yandi pema samu na mamvula kena kuiza Sylvain Mutombo Kabinga yandi kena kusiyama samu na mambu ya soba. Beto bikana na bantodolo na ndambu ya CPC David Chitunga Kalonji yandi pi mevutula matondo na kununga ya Tshisekedi na tola yanchi na beto Congo Démocratique samu na mbalazole. Nous communicateur privé de chef David Chitunga Kalonji yandi kele na ntwala ya CPC yao ikele kintwadi ya kumwangisa bantangu samu na fumo enti Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bao mevutula matondo mingi kuluta mutindu yandi metuwa madiaka na ntwala ya inti na beto Congo Démocratique na bantodolo mika tuka na kuluta CPC metubati
bau na bumosi bau kenunga kanti diambu ya mfuno ikeleti batanina beto bantu kangu ya vwana na kubaka malongi ya mbote kutanina mavimpi ya beto pi kutombula beto bantu kuzinga ya kontu kinumbu na mambo ya banzila na yao CPC na ntwala ya David Jitunga Kalonji baba metubati bao memona kimona meso mutindu Felix Antoine Chiketurumbu meluta na banomba mingi samu na kutua madiaka na inti na beto Congo Democratic. Un leader visionnaire déterminé à améliorer les conditions de vie de notre peuple. Kubanda Sheribin Okende kufuaka yani vana kantubidi ya kimvuka politika ensemble pour la République ya Moïse Katumbi Chapwe ya mesala bangonda tanu ya mvimba kantibula matadi meba kadibanza ti kutanina mutindu luyalu mesala kisalu bame vutula mvumbi na dikanda na yandi samu na kusosa inki mutindu bale ndaka na kuzika yandi kanti dikanda metubati ba mambu ina ya lendaka na kufanda mboti mingu kuzaba samu na nini yandi fulaka jambu ya hii betu nyoso betukana kutadila iki mutindu ya ke lutila bubu ya ina mbanza ya boma mambo vandaka mbo TV na por ya boma kuna ba deklaran mutinu betuki bukila bau ba mefwe makanti beto baka kamosi ya beto mpangi fowe balenda tubila beto tete inki mutinu mambo meluta kuna na boma ben meyoka ba pine samu na kisalu vanda ve diambu mosi betuki na yao na kiadi au na boma ba mwa pase kima wetu bimina wananzila kima wetu vwanlawa na bainzo ya kisamu na relance ya pora boma e ba autorité provinciale ba wilaka beto ba tindilaka beto ne serait-ce que SMDC ya kuiza mais chose grave bitumeuza mona ba fumo beto ya boma ba mosi ba mvondi ya boma en tout cas bitumeuza remarquer que ba tomabilu nyo soyi na beto wafutilaka na ba premier catégorie beto wafutaka premier catégorie deuxième catégorie troisième catégorie subitement tangu bame mona ba navire ya SMDC mekuiza ba mesi taxe beto donc ya ke kia dimingi sana mambo na ya ke kia dimingi sana avancement ya ville ya boma donc yangi mona betume bimina na nzila yangi mona betume yokila ba pine beto ko se manifester malgré ba intervention ya autorité de la ville bafuma on a tragué na kubafoué bana kuma même na niveau ya kutuba ke ba ouvrir pesa ba ya instruction or ya ke samuna avancement ya ville ya boma en tout cas samuna yau beno ba panjisango beno panza vraiment sango ya vuma kuma ti même na chef de l'état ba kuwa ba cri de détresse ya beto ya ville ya boma. Matono mingi fowe kubanda mbanza ya boma kanti bantano na beto me monte na zulu ya beni kuna na kutubia beno tiba makesa na beto ya FARDC ba nuanaka mvita mingu luta kanti nantango ya mutinu ba vandaka na ndambu ya mangina na kizungidila ya beni ba mefunda kubanda kilumbu ya mazone kilumbu ya iya na ngondo na tete beto kile mafunda zole makumi zole na iya ba makesa na beto bakena kufunda ti mosi ya bamfumu ya politiki ya niti na beto Kongo Demokratik ya likena kusindika ba mbeni samu na kunwaniza betu ya tubamaka na inwa ya Anthony Mwalushai ya nikele ntubidi ya bamakesa na betu na ntoto ya Congo Democratic. Bantao na betu kena kulandakana binimeza batinzila kukatuka matadi na kukwenda matadi Kinshasa babisumbula kena kuluta mingi kuluta na yao Shadrake Konde ya nikele mosi ya bantu ya Kopemuko bisumbula kena kuluta konto tangu ya vwanda bambute ya jimutini bagetu baga na kifalansia kati nini betu le na lunda samu na nzila kukatuka matadi Kinshasa. Matadi Kinshasa ya ke njila mosi kena kukotisa mbongo mingi faso kaka mke tubila kangeka na kameme monte na charge betike futaka 260 ou 230 dollars kana yeme futuka vide betike na kufuta 230 ou 260 dollars donc mbongo ina betu ba transporte betike bikananga na yao ya kea malunga ve mbongo nyoso l'état congolais ke bakaka yao na njila ya péage pe na njila ya carburant ba firaf ba TVA nyoso mbongo ya ba camion ya ke kuendaka mingi na ina metala ba taxe pe ba impôt na maboko ya leta. Mina nyoso ina beteke na problemi ve chatwa beto ikele kumona president de la republique en face samuna kutubila yandi na nouveau mandat nandi ina beto Congo Central. Betume katuka kupesa yandi plus de 90 quelques pourcents.
beto salaka ba campagne angolo samna chef de l'état bubuyani anvoana réélu comme président de la république mais chatwa beto kele na ville ya Matadi kichafa Matadi batu ngila beto autoroute et tu te fies na président beto femme nante kuwaka mingi population nandi anke tout la vraiment dit sunandi femme na Congo central beto baka autoroute na beto kena kusumba ba camion beto voanda na facilité matono mingi Shadrack Konde Kanti beto kemani sa bansa na beto na inti ya Sénégal Ousmane Sonko yani ke lutisa ba bilumbu tope bangonda tsambwa di mvimba na boloko mutinu na yemeka to no bakama na cour suprême ya inti ya Sénégal sa na kutanina na mvula beto mekota ya ke mvula ya bantsodolo yani ke mosi ya mutuke no nina kite ya kifumu na inti ne kuna kansi mbula matadi ya Sénégal mepesa ni bitumbu sa mla bamambu lutaka kuna matono mingi bapangi awa beto mema ni sabantona beto na inda na bunkufi samu beto vambana. Sheriben okende kubanda yendi kufaka misala bangonda tanu bula Matadi mevutusa mvumbi na yendi na dikanda samu na kususa iki mutindu na kuzika yendi. Na Senegal Ousmane Sonko yendi kesala boloko bangonda tsambole ya mvimba mutindu na yakele kanti yakele mvula mosi na Senegal na kunoina kita kifumu na kuvwanda mfumu na ntoto ya Senegal. Matono mingi bampangi na bumosi betrenunga mvula ya impa ya kile mvula mosi samu nakutani na bumosi mpitombo koso samu beto yala bumosi. Tele 50 ikilivana samu na beto bantu kanti manyongo samu nakutani na inki mutindu mamu kile kulutila benu bikana mbote. Ibamlo lumle mumbanzi nwansha Nikolai banangani balonji ba ngumu mumakulu wa chuluba kubindi dimbi bia makumi atano chikoso chamaluba. Panyima pangondu mulongulongo yuva mubiki wenda musomba munzubu wa mashika bukale ngaba yitunga dia konga mwala tahamwani tuba dito munda mwala yitunga ditwetu bia ikuite bija buwase jiku dia mukale nga Sherben Okende jimna mushindu wa kwangata mubiji wa chuita mna mfanka wakala wa munda mwala yitunga dia mwala ta buwa mpinje uba dimu wakuteka mungomba kadibena jiku badibikala njubu ngama bukulejo buwase toni lelu kimba kafeta bifeta bia bamanji bapiluke mumianda ya lufu mkalinga Sherben Okende mufanash. Tubaji tomuditu nga ja Senegal ntu ya kukwa samfule isambu biji ngondu isambu mbubulubulu ya buloku kuri mkalinga Ousmane Sonko kadi habi nyefu mkalo mana kufile mikanda yenda kumasungulangana amfumaditu nga masungulangana ikanchaba kwenzeka mungondu mbiji mwachijumu chitujui bikala na chechi. Mwewe nbonsu, kutula ngumu mwumakulu wa chuluba, bakunlejo ba seji, bakulaja mkwa sabo mchufolu chibidi kudi mfumaditu nga mkalinga Felix Antoine Tsike Chilombo kumasungulangana mfumaditu nga ye umwande uri mwekala wakuishamu banfumu bamatu nga makwabu mwukalinga Denis Sassou Nguesso ufumwekala mwukunje ba lejimpala bamatu nga makwabu famwani bamambala babukalinga buenda kuliseka lwa jitu nga jenda Kongo Braza nye ufumwekala na mkwawu muya kela kalumbanji ni mioyi ya disanka kuri mkalinga Felix Antoine Tsike Chilombo mfumulomole tunga dia Kongo mungalatu uri mwekala mkaba kula kabidi mkwasa wablombodi bwa jina jitu ngedi bwa bijimu bitanu bulubulu mwukalinga Denis Sassou Nguesso mwukala mwule jimipa nibiaka na bwase mnyoyi idina nko ya kalumbandi bwase kubakula mkwasa wajukumbu jablombodi bwa jitu ngedi ya Kongo mungalata ki mwanda mpefela fakuta ngelabunyi bwa bantu bavika labaka filampala wafuidaka na mwina mkwase kajua alai mwukalinga Felix Antoine Tsike Chilombo bwase ni ikani chapakonza mwenda monsu bwa kukwa tamujimu mjala na kafa ni chitunga jakungu wetu tuetu yo. Anu mutu wakulakula bachulumbu cha masungulangana amfumu waditunga mpinje unye kulisekalu wa teritwari wa mungkoto bakulejimipo nibiaka na bwase mukalinga Celestin Engelamba urimikala na nku umwa wakwa baba vikala bafuila pa wabunkwasa wabuchu itamunafunga bamunda waditunga mukala penda mwela mwa ufamwina mwandeo. Hanyuma fa mumana kuto makasenda kulisekalu wa teritwari wa mungkoto bwa kumuna mshindu
wakwenza madi swisha kumasungulangana mfumwaritunga kufumwika la mutsengele la benantanda wabelela mfumwaritunga mkalenga Felix Antoine Tshikechilombo Mikanda hashisha bamwele la fende yeya bochu kutamuna mfuanka wamunda mwaritunga mukalenga Celestin Enkeleba ufumwika la nankomu tomaka senda kuluseka lwa telitoa leo wamunkoto mwenda jajaj mumiaba mishila shilangana wakusa nsamuna bantu Neku bafaku mafa mashila shilangana avumikala mwenda nao Bionswebi mwaku vuluke Aba bafumikala mwelele mikanda Muchufungu chakushala panyima Ni aba badinchaba kumwelele mikanda Mumasungulangana ashadi panyima Mukalinga Celestin Engeleba Ufumikala nankwao Muya kunzulaku safuenda Kiku fatulayi Bila mbabi ya kuna inabi ndundu, bitwe kuluka mabulubulu, bikala babitenda ni chabwa kuna inabi ndundu, hashisha ndundu ya makasa mitoka bijukuluka mabulubulu, yifumuika la mushi ya mubitufa bishile shilangan. Mukalinga Celestin Engeleba, jisanga jabuni bwa kumuna bifeta bibieji bafatoka, bijajika mukalinga Felix Antoine Tshikechilombo, mkwasa wabulumbuli baditunga jakonga mungalati. Ulimeka lujitu utachanza mchadi wambase yeya ujiumwa wakuba dibikala baluamfita wase mfumu aditunga mkalinga Felix Antoine Tshikechilombo mna mshindo wakuba kula mwimina nkwa seu ulimeka luwele bilongu nituwa sikiletu wa manza tenta kulibana bonsu bakuliseka lwa mungkoto walu wase nye mbae kasungula fachi ni biafalu kama makumichi tema ni umwa biamei Kuhulu wabuluseka bena RDT, Rassemblement des Démocrates Tshisekedistes wa mukalenga Sylvain Mutombo. Ufumika lapenda muku ngushaba nyonywa luimba. Bwakuna mshindo wakile tuwa sakijila tuwa masitenta. Kudi mfumwaditunga, buwajiba kula jankwasa, buwachufungu chibidi, kubulo jitunga, diakonga mungalata. Panyipa pa bifeta bielefa toka kudi kasumbu kwa mga mnenda masungulangana, bijadika mukalenga Felix Antoine Tshikechilombo. Bonfumo mupia mupia wikala nchabwa kulombo litunga diya kongwa mungalat Bwachifungu chibiji Nyewu bena bisumbu bia bijiji Munda majutunga diya tuetu Kimba shajijila bwakwela kalumba njinash Chilejelu nchia RDT Anyi Rassemblement des Démocrates Tshisekedistes Udi kubulombo di bwamukalinga Sylvain Mutombo Kambinga Uvumikala penda muku unje Banyo nyo luimba, maifi wa shajifanyi mau, kulu banza luenda, boko ele toa sakijali toa manza tenta, kudi kasumbu komikele mianda masungula ngana cha kumpala, buwa jilongo la masungula, mochufulu, chambibwe, mumeni mikandu, biya jitu ngadi ya kongwa mungalati. Mwanda mwibidi, Sylvain Mutombo, fumwekala nanku mujina ja RDT, mukela toa sakijali toa manza tenta, ni mioi ya kalumbandi, Kuri mfumu aditu, mwukalinga Felix Antoine Tshikechilombo, buwajiba kule, jankwasa jidimuika la mwuba kula, buwakulombo la chakabidi ditunga, jakongo mungalata, buwabijimu bitanu bulubulu. Buwakushikisha, Sylvain Mutombo, uvumuika la mwulomba kulikasumbu kwa mikalimi anda masungu langana, seni, buwamuna mshindu, wakutela, mena, anu, araba, bachu itamuna mfuanka, nimba munda mwaditunga, nimba mubifuminu, Hamwani bafidi bangeni batubuluko twa komine yonsu mikali zitunga dia kongwa mungalata anu aba badibena ntanda basungule babitenda bakunja muchisumbu chitutubikla ba CCPC ani communicateur privé du chef de l'état bafwa bubikala bela mwao amubwa kumna mushindo wa kwela kalumbanji ni salawankusu kudi Felix Antoine Tshikechilombo bwa jiba kula jankwasa uri mu kalamu bakule kuma songolangana amfumu aditunga nous communicateur privé du chef banyima fa buchimunyi bwa Felix Antoine Tshikechilombo kuma songula bwa chifungu chibiri chidi mwamba kajacha bukelenga bwa bijimu bitanu munayi bujisangi budibikala babikila bwani communicateur privé du chef CPC buji bulombola kuchikumambila kuji David jitunga kalonji budibikala bwela Felix Antoine Tshikechilombo kalumbanji bumutwa nyama kumukolo bumutwa mpanda bwa kumuna mwakushukuruja mwenene wende bulongolo jibuji nabu
wa lui bakulu ayitonga ya Kongo wa mungalata baji sanga nuku buchi tuchumwa badibika na babikila bana bayitonga ya Kongo mwata kubuji sangi walu yitonga jetu jiluisha kujibantu babuni badibika la balakana mabanji amwishi mwabulaba ajitonga jetu wakui babuni kwa wabutula wakui kibaka abu matunga jitunga jishala kaji wakujimanyina kimuji buji sangi budibika la babikila ni CPC communicateur privé du chef bwele lubila bwa kulubikila bana baitu kwa jakongo mwata kubuji sanga fanyima Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo udumuima njina jitu kwa jakongo mwana takumpala kwa baji sombo edi bwa kumuna mwakuja adika buchi mwenye bubu ikada bushu wa shuala bwa kushikuluja lui bakulu wa jitu kwa jetu mubiju mbitano bidibilo kumpala mkulo ndushorola kwa bulongoloji bwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo bwa kushikuluja lui bakulu wa jitu kwa jetu baribu mwela kalumbanji fakumuna miju mwikadi miku ata mumianda ya kulama kwa bantu ni bintu biabu mumianda ya kulama nukukubabu kwa lama kanda mubiji ni mumianda ya nkole shedu ya bana ni mwande ulibika pabigini gratuite de l'enseignement ni gratuite wa maternite bela fumu wa jitu nga kalumbanji ba musonsole kabiji bwa kumuna kabidi kukeba mushindu mkwabu bwa kulongolele bana ba jitu kwa jakumu wata sombelu nana nga kurusekalu chakuja ni chakunwa bwa chifungu chibidi echi chabukelenga mukalenga Sherbin Okende ufumwe kala mukashibeya kuli bantu badibika la kaba bamanyi katoni lelu nasha musomba mu chamwa cha mashika bula bangondu mitoku itanu bulubulu nyeu maifi ao kiwi tebijubu kuli tubaji bwase benaji kujenda badimo kufatula mu bijeu mu chamwa cha mashika ni kuya ku ujika kade kuliseka la benaji ku badibika la baleja jubunga majabu jakumuna bwase toni lelu kimbasha la kufeta mulubu kodi bamanyi bafiluke bafubika la balwa mujitu nga jakongwa mga la taba kwenza londo bwa kujandula chiji mukalenga Sherbin Mushubela nchini anyi badibika la bashubela mukalenga Sherbin Okende mbanganya na ash bena jiku badibika la baleja jibungama bamba sebunyi bwa ngondo ili mubidi watatu Sherbin Mulale mchamo cha mashika jite kemena jivuja se bukalenga watu nga jakongwa mga la taba bufone chaba kwenza mabumonsu bwa kwele patoka mena aba badibika la bakashubela Sherbin Okende kubele bianza mumikaba fashisha ni kumanya chufubika la bamushubela nchini kajimwande u kimwenza kanash bambi ni kabina chakwamba nipika chaba kwanza mabumosu bakumuna mshindo wa kulongolo la majilu bakuteka mbidi watatu Sherbin Okende mungomba mwumatunga aba katenda mtoka mchadi kajinanga nanganyi mwumatunga mkwa mfika dikoba bakumunishu wa sekulisekalu wa Senegal tubaji twayi kukosa buloku bamvula anyi ngondu isambumbu chanana kuli mukalenga Usman Soko Bionso ebi mpanyi mafa jibanda jifikala bambanda na jibwa myanda kabukabu yufwa mwikale Musaka benantanda bakuseka lo jitungedi ya Senegal bwa baye munjila bamuno mushindo wa kubumbula bintu bya benda banjataka jamane ma muntu mu makasa fashisha bateka ndulu lubikole Bionso ebi bengana ne mimi kandu bya mundama jitungedi ya Senegal kibaloka itubaji tufutikala tukwa mkalinga Usman Soko mkala mubi kitisha bantoba mubibi lwebi bia minye ngu mumpala mungil kadiku ataibu ase mkalinga Usman Soko mkala mkafile mikanda yenda bwa kufu ila kwa sablo mbudi baditunga kumasungulangana ikala nchaba kwenseka mbudi tungedi ya Senegal mungondo mwibiji tubaji tuambise mkalinga Usman Soko kenu kumbana bwa kufila mpala kumasungulangana mfumaditunga ni kumusungula buku libenantanda bakulina luseke kunasha kwa fwa kwa mujimi kwa shala kwa mujimi na ngumu mumokula chuluba idikundekelu kadikumpala kwa kushangana ansha bwanu fluja chufuwa bulambu chama bwamina ngumu hii hanyima fa ngondu mito kuitanu bulubulu ifo mubidi wenda musomba munzu bwa mashika bendu mulabilumbu ba munda maditunga baikitabisha bwa jiku jamukalenga Sherbin Okende chumuna mushindo wa kwangata chita lwechi baka chishika kajibene jiku bajibika la balesha jibungama bolubu wa senyewu bajiba bapesha chita lu karikimba bambila chuvua bika la bashibela mukalenga Sherbin Okende ni kumanya kabidi bavika la baka mushibela nash tubaji twayi kukosa mwondu isambombu ya buloku kuri mukalenga Usman Soko Bionso imi mpanyima fa matu kumulongulungu afumikala musomba munzu bwa lukanu ni mumana kufila mikanda yenda bwa kusungu jibwa kumasungulangana afumu waditunga nimakala nwela tuwa sikila tuwa mazitenta bwa antepifikala batu ambika bwa kubakula ngumu mumokulu wa chuluba pamoni mumia kulina imia kujibwa munda matunga dia konga mwala tam vijamu kula bankambwa anulama na tulambia tukabiji nushala biyakana. Retrouvez toute l'actualité en continu sur www.télé50.cd.